Usiku wa harusi yangu ulikuwa ndoto niliyoyota tangu nikiwa msichana mdogo. Jina langu ni Nadia. Watu walinisifia kuwa bibi harusi mzuri zaidi waliowahi kuona Dar es Salaam. Nilivaa gauni jepe lililong'aa, nywele zangu zikidondoka mabegani, na harufu ya vanila iliyonifanya nionekane kama ndoto hai. Lakini ndani ya tabasamu langu kulikuwa na amani ya bandia. Sikujua kuwa usiku huu ungekuwa mwanzo wa maumivu makubwa zaidi ya maisha yangu. Nilikuwa chumbani na rafiki yangu Aisha. "Leo watu watazimia kukuona," alinicheka. Nikacheka pia, nikijisikia mwenye bahati. Nilikuwa nimechumbiana na Kelvin kwa miaka miwili. Alionekana mpole, tajiri na mwenye upendo. Kila mtu aliamini tulikuwa na ndoa kamili, lakini tulichokiona kilikuwa uso tu. Muziki wa violin ulianza, milango ya ukumbi ikafunguliwa. Nikaanza kutembea kuelekea madhabahuni, huku kila mtu akiniangalia. Kelvin alinitazama kwa macho ya mapenzi. "Nadia, umekuwa mzuri sana," alinong'ona. Nikatabasamu kwa aibu. Ibada ilianza, lakini ghafla mlango ukagongwa kwa nguvu. Ukumbi ukanyamaza. Mwanamke mrefu aliyevaa gauni jesi aliingia. Uso wake ulikuwa mtulivu, lakini macho yake yalibeba maumivu mazito. Alikuwa ameshika bahasha. Alienda moja kwa moja mbele yangu na Kelvin. Ukumbi mzima ulikuwa kimya. "Hongera," alisema kwa sauti ya chini, kisha akanipa bahasha. "Mfungue." Mikono yangu ilitetemeka. Ndani kulikuwa na picha za Kelvin na yule mwanamke, wakiwa pamoja kitandani, wakibusiana, wakikumbatiana. Dunia yangu ilisimama. "Nini hiki?" nililia. Kelvin akasogea haraka. "Nagia, si kama unavyofikiria." "Basi ni nini?" Nilipaza sauti, machozi yakinitoka. Ukumbi ulianza kunong'ona. Yule mwanamke akatoa karatasi nyingine. "Si picha tu, sisi tayari tumewana." Kimya kilitanda. Mama yangu alishika kichwa. Aisha akalia. Nilimtazama Kelvin. "Ni kweli?" nilimuuliza kwa sauti ya kuvunjika. Kimya chake kilikuwa jibu. Moyo wangu ulipasuka. Nilianza kulia mbele ya watu wote, gauni langu likiloa machozi. "Kwa nini ulifanya hivi?" nililia. Kelvin akapiga magoti. "Naomba msamaha." Lakini nilicheka kwa uchungu. "Unajua kinachouma? Nilikuamini." Yule mwanamke naye alilia. "Sikutaka umie kama mimi," alisema. Kelvin alijaribu kunishika, nikamsukuma. "Usiniguse." Watu walikuwa wakipiga kelele, wengine wakirekodi, lakini mimi nilihisi niko peke yangu duniani. Polepole nikavua pete yangu ya uchumba. Nikaangalia kwa sekunde chache, kisha nikairudisha mikononi mwa Kelvin. "Leo si mwisho wa harusi," nilisema huku nikitetemeka. "Leo ni mwisho wa uongo wako." Nikageuka na kuanza kutembea nje. Kila hatua ilikuwa maumivu,
Nje mvua ilianza kunyesha. Nikainua uso wangu juu, machozi yakichanganyika na matone ya mvua. Ndipo nikagundua ukweli mmoja: wakati mwingine Mungu huvunja moyo wako, si kukuangamiza, bali kukuokoa na maisha ambayo yangekumaliza polepole.